ambapo tutatoka dunia. Usibabaishwe na chochote. Sikiliza, nyota ikawa pesa. Yerusalemu na Herode watoto wakachinjwa, lakini kumbe Yesu hakuwepo, alishaenda Misri. Baada ya muda alipokufa, malaika anamwambia, adui amekufa, rudi mahali pako. Akarudi. Kitu gani nataka kuzungumza? Nataka kuzungumza hivi. Unapita kwenye wakati mgumu. Kinachowindwa ni nyota yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa viwango vingine. Shida yako wakati mwingine hujajielewa tu. Lakini wewe sio wa kawaida. Na Mungu huwa haumbi wa kawaida. Ongeza ya pili amekuokoa. Amekuokoa, anataka kupeleke viwango vingine. Kama ungetembea na dira ya Bwana, nataka nikwambie ya kwamba utabaki kama ulivyo. Bwana atakupeleka hatua kwa hatua, hata kama adui anasaga meno. Bwana, oh haleluya, Bwana ni wa ajabu, atakuinua tu. Endelea kunyenyekea. Haleluya. Njia itarejeshwa. Hata kama kuna makona makona huko katikati, Bwana atarejesha njia. Kuna wakati mwingine isijajua. Kuna wakati mwingine. Uliwahi kuota ndoto fulani? Ndoto fulani. Wewe ni mheshimiwa, unaona huko kwenye ofisi nzuri. Yaani kabisa umepita kwenye mchakato wa kweli. Umeenda huko vizuri kabisa. Unamiliki ofisi. Unamiliki, wakati mwingine umewahi kuota ndoto unamiliki pesa za kutosha. Wakati mwingine umewahi kuota ndoto unafanya kazi mahali sahihi kwenye eneo muhimu. Sasa unajua hiyo inakuonesha tu kwamba hiyo njia yako ndio safari yako. Niko huko Mungu anataka kukupeleka. Sasa unapoanza safari kwamba sasa nataka niende kwenye eneo langu, hapo ndipo adui anasema, hapa huyu jamaa hapiti wala hawezi kufika, nitampiga. Unaweza ukaanza safari, nashangaa kuna vimakona makona vingi. Ukienda unaona njia hamna, unaenda ulikuwa unasoma ghafla unashangaa mambo yanaharibika. Ulikuwa unapata hey. Basi mimi unajua hizo credit unazopata. Unaenda mahali fulani, una kiwango kizuri, ghafla unashangaa kuna ugonjwa inakudondokea. Hilo ni ugonjwa, linapoteza mwelekeo. Na wazazi wanasema, kwa kweli huyu mtoto wetu basi alikuwa ndiye wa kwanza kwenye kumi bora alikuwepo. Sasa hili ugonjwa mwaka mzima hajasoma, mambo yameharibika. Nataka nikwambie kile alichosema Bwana kwako lazima kitatokea. Hata kama adui akijitahidi kuzuia, Bwana atakurudisha kwenye mfumo, na hata wale waliosoma watashangaa. Oh, unapotembea nao unawapita. Bwana anarejesha ufahamu, anaweka vitu vya ajabu, anaweka akili ya ajabu, anakufunulia. Ni kama yale yaliyokupita wakati unaumwa, Bwana anakuja na kufundisha usiku. Tihani unapotokea, wanashangaa wale waliocheka, wanasema hata kajamaa kalijifanya. Sasa moja tutakapiga. Nimeshangaa kila wakati. Mungu ni wa ajabu sana. Mtu mmoja kaniambia aliniambia ajabu kabisa. Mimi nikiwa nimeokoka
Najua nilikuwa mtanashati, nilikuwa niko vizuri wakati huo, mpaka sasa safi. Haleluya. Sasa wakati ule najua niko na nani nazeeka ba kola zekazeeka. Sasa wakati ule mafuta ya Bwana ya kutosha na tumashati tulikuwepo. Sasa nimeokoka. Nilipokuwa nimeokoka, nakumbuka watu, kuna watu si chini ya kumi waingia, kila mtu kwa wakati wake, wanasema tulikuwa tunakukubali, sasa tumeshangaa, naenda kwa waliochanganyikiwa. Wewe vipi Bwana, si ungebadilika tu ukabakia pale pale? Achana nao hao washamba. Unajua wakati ule wa Kristo wa Pentecost washamba kwelikweli, hata kuvaa ilikuwa hovyo kabisa. Yaani namna ile siipendi. Na ndio maana wale wanaonielewa hongereni sana. Mimi nikiona hata haya magari hapa nasema asante Yesu. Maana hatakuwa namna hii. Wa Pentecost walikuwa chini. Akaanza sema tulikuwa tunaona una akili. Sasa unaenda kwa waliochanganyikiwa, wasiojua hata kuvaa vizuri, watu wasiojipenda, watu wanaoimba Mungu anaangalia moyo, hawajui kama Mungu anaangalia na mwili. Umepotea, toka huko. Kaambia ninamjua mmoja ambaye amenisaidia nikiwa kwenye mambo hayo mnaoniambia. Sikuwa na amani yoyote tangu nilipompokea huyo anaitwa Yesu. Nasikia amani kwa namna yoyote, simuachi. Wakanitukana, wakasema wewe umekuwa mshamba, toka. Nikasema na mimi na ninyi tokeni. Wale walioniambia toka, leo hii wakiniangalia wanasema lakini ndugu yangu wewe afadhali. Pigia Yesu makofi mazuri. Uzeeki sisi tumeisha. Nami nawaambia ninyi hamjajua siri kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, kuna mambo mabaya ya kukatisha tamaa na adui anainua vikwazo ili usifike kule unapotaka kwenda, lakini bado hataweza. Nasema hivi, hataweza hata kidogo mbele yako. Sasa ngoja nikwambie wewe mzazi, ukiona mtoto wako anapigwa, ukiona mtoto wako anapita kwenye mambo magumu, fuatilia tu, ni mtu muhimu sana. Amina. Ni mtu wa maana sana. Amina. Wala usichukulie kawaida. Fuatilia, utagundua kinachokwambia ni mtu muhimu sana. Adui anampiga ili kwamba apoteze mwelekeo, na akipoteza mwelekeo, inawezekana adui ameona ya kwamba ni mtu muhimu atakayefuta machozi yako wewe mzazi. Unajua leo hii wazazi wengi wanalia, wanahangaika, wanateseka, wanaumia, wamejeruhiwa, wametoa gharama za kutosha kwa watoto, lakini watoto wengi hawakumbuki wazazi wao. Wanatembea na mambo yao tu ya kawaida, wanasema wanajua sisi tumesoma, lakini hawachui nani kawasomesha, hawakumbuki, hawarudishi fadhila. Nataka nikwambie, pengine huyo anapigwa kwa sababu moyo wake una matumaini, unataka kurudisha fadhila. Nikakutana naye mahali fulani,
nikasimulia vitu vya ajabu, nikachoka. Nilichoka kabisa kibinadamu, tunachoka wapendwa. Iko hivi, akasema yeye amesota, amefanya kazi kwa kweli, kazi ya kutosha, kazi tena ilikuwa mwalimu. Huyu mwalimu amefanya kazi mpaka anazeeka. Sasa katika kufanya kazi amesomesha watoto mpaka chuo kikuu, lakini baada tu ya kuwa amestaafu akapewa fedha yake ya kustaafu, wale watoto wakayuka, sema mzee, hebu tupige mafumu kwenye pesa uliyopata.
mambo haya magumu. Baba nasema huyu jamaa sio wa kiroho. Naomba nikutahadharishe ndugu yangu. Wewe huna huruma ya kupima kiroho wa mtu. Inawezekana huyu anayepigwa ni wa kiroho zaidi. Maana ana upinzani. Adui anachua ni kitu gani kiko ndani yake. Achana naye. Kama una hekima ya kutosha, piga magoti umuombe. Kuna watu wanapoteza mwelekeo, utafikiri ni amepewa mizani ya kupima ukiroho wa mtu. Ndugu yangu mpendwa, lazima uchue sisi sio wa kawaida, na vita yetu ni nyota zetu. Nyota zetu, ule uwezo tulionao, kiwango tulicho nacho. Usipoteze kile ulicho nacho.
sijajua kama umeelewa. Muulize jirani yako, hivi unamuelewa basi? Ulize tu kwa upole. Baba Yesu asifiwe. Amen. Akatokea Daudi tena Bwana. Ah, huyu Daudi nani huyu? Daudi sio kiroho. Daudi wa Biblia. Huyu Daudi akiwa anaendelea. Yeye ametabiriwa kwamba atakuja kuwa mtu muhimu. Sahaulika hajulikani kabisa, wamemwacha huko machungani mtoto mdogo na makamasi fadhi kuja kwenye ibada, wakamwacha huko. Nabii mkubwa anaisoma dia haisomeki, anasema hapana, hivi huna wa mtoto mwingine? Ni hawa hawa tu. Anatafuta nyota. Nyota iko wapi hapa? Sioni nyota ya uongozi hapa. Nasema ndio, leta kwanza hiyo tuone. Tumuulize Bwana kama ndio linakusudiwa. Daudi anakuja, ndio anasema hajama yake kumbuka na majasho hapo, kanakimbia, anafika pale akataelewa kwamba kuna nini. Anashangaa ndugu zake wote wako pale, watu wengine waheshimiwa. Nabii mkubwa ananyuka na mafuta. Nakumbuka tulizungumza vipawa, viko vipawa na karama za imani na miujiza. Bado miujiza wa Roho Mtakatifu hata sura pasua na toto kadogo. Daudi sasa Goliati anatokea. Yeye ni Goliati. Daudi anaenda, ndio hilo linatokea. Ndio katupo ka mifugo mifugo hapo akushika viazi hapo. Ndio hapo Goliati. Daudi kama analiangalia katika jicho la kiroho, sema mbona huyu jamaa wa kawaida ndiye matesa jeshi? Wacha kawaida kabisa. Akaenda kauliza ndugu zake, maana alikuwa na ndugu zake makomando, atakayepiga huyu jamaa mfano atampatia nini? Acha ujinga, toka nenda machungani. Asema ndugu zangu hawajanijua, nyota iliyoko ndani yangu hawaichui. Akaachana nao akaenda kwa mwingine. Itakuwaje? Itakuwaje? Taarifa zikaenda kwa mfalme. Mfalme akasema mwiteni huyo kijana. Huyo kijana akaenda mpaka ikulu. Ikulu mfalme kwanza anashangaza, ni mimi. Atakayempiga huyo tamfanyia nini? Mfalme akamwahidi ya kumwahidi baadaye kwa dhihaka. Wewe na mimi hatuchuki kwa dhihaka ya namna gani, lakini imani hana. Anasema basi sasa kama anajisikia yeye, basi hakuna namna. Yese hivi tutandike tu msiba. Lakini baadaye asema, Daudi, subiri kidogo. Akavua mavazi ya kijeshi lakini pia ya kifalme. Akamvika Daudi mavazi ya kijeshi. Daudi akajaribu. Alipojaribu anasikia mavazi magumu, mazito.